hadithi ya mafanikio ya haraka. Ni safari ya kijana wa kawaida kutoka Zanzibar aliyepitia klabu ndogo, akajijenga taratibu kwa nidhamu na kazi ngumu, hadi leo kuwa mmoja wa mabeki bora wa Young Africans na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Karibu mtazamaji katika makala hii fupi ya mchezaji Ibrahim Abdallah Hamadi almaarufu kama Ibrahim Baka. Alizaliwa tarehe 12 Novemba mwaka 1997 huko Zanzibar. Alipenda soka tangu utotoni na alikuwa akicheza mpira kwa shauku kwenye michezo ya mtaa kabla ya kuingia kwenye soka la kulipwa. Safari yake ya soka kitaaluma ilianza mwaka 2017 akiwa na klabu ya ligi kuu ya Zanzibar, Jang'ombe Boys. Huko alianza kujijengea sifa kama beki mwenye nguvu za kimaendeleo na kuonekana kama mchezaji mwenye uwezo mkubwa. Baada ya miaka miwili na Jang'ombe Boys 2017 mpaka 2019, alihamia Malindi Sports Club mwaka 2019 mpaka 2021, ambapo aliboresha uchezaji wake na kuzidi kuwa beki bora zaidi. Baadaye mwaka 2021 mpaka 2022 alijiunga na KMKM ya huko Zanzibar, ambapo alikuwa mchezaji muhimu na alisaidia timu hiyo kushinda ligi kuu ya Zanzibar msimu wa 21-22. Baada ya Ibrahim Baka kuonesha kipaji kikubwa zaidi akiwa Zanzibar, mnamo tarehe 14 Januari mwaka 2022, Baka alisaini rasmi kuwa mchezaji wa Young Africans, klabu kubwa ya ligi kuu kutoka Tanzania bara. Tangu amejiunga na kikosi cha Young Africans, Ibrahim Baka ameshiriki katika mafanikio ya timu hiyo, ikiwa ni pamoja na kutwaa taji la ligi kuu soka Tanzania bara mara 4 mfululizo msimu wa 2021-22, 22-23, 23-24 pamoja na msimu wa 2024-25, huku akizidi kuonesha kiwango bora kwa msimu huu wa 2025-2026. Ukiachana na kutwaa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara mara 4 mfululizo, Ibrahim Baka ametwaa pia kombe la CRDB Bank Federation Cup mara 4 mfululizo 21-22, 22-23, 3-4 pamoja na msimu wa 24-25, huku akitwaa pia mataji kadhaa ya ngao ya jamii. Baada ya kuonesha kiwango bora kwelikweli akiwa na miamba hiyo ya soka, Ibrahim Baka aliongeza mkataba wake mpaka 2027. Kwa kifupi, historia ya Ibrahim Baka inatufundisha kuwa ndoto hazitimizwi kwa bahati, bali kwa uvumilivu, nidhamu na kazi ngumu. Alianzia chini kabisa, lakini hakukata tamaa. Leo ni mfano hai kwa vijana wote kwamba popote ulipoanzia si mwisho wako. Muhimu ni jinsi unavyoendelea kusonga mbele. Safari yake inatukumbusha kuwa mafanikio huanza na kujiamini. Makala hii imeandaliwa na kusomwa nami Mwanaidi Ramadhani Ali.